Niwapongeze na mjue ninawapenda sana na nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa ndani ya mura adime, tuonane kesho kanisani. Thank you very much and God bless you. Asante sana. Ndio watoto wetu wakienda shule wanakuta masomo shuleni. Nekuwa kana tikuwa? Mimi nitarudi hapa Wednesday kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Vijana mko tayari? Hapa Kirinyaga katika mpango ya affordable housing ile nimeweka kwa budget, tunataka kujenga kati ya nyumba 10,000 na 20,000, na tunahitaji vijana 30,000 wa Kirinyaga watakao tusaidia katika mpango wa affordable housing. Vijana wa hapa mko tayari? Mko tayari kwa hiyo mpango? Si tulikubaliana wera ni wera. Mkipata kazi ya plumbing mtafanya? Ya electrician mtafanya? Ya mason mtafanya? Ya carpenter mtafanya? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Na vile vile, mbali na affordable housing, tumesema tunajenga masoko 400 Kenya. Ili mama mboga aweze kupata mahali ya kufanyia biashara yake. Nyinyi watu wangwana wa hapa mko tayari? Vile vile, tumekubaliana. Wale watu wengi walikuwa kwa CRB. Mimi nilisema kila mtu atolewe kwa CRB. Wacha kila mwananchi aende mahali yake. Na nikalete pesa ya Hustler Fund. Na nyinyi watu wa hapa Kirinyaga mko chonjo sana. Ile pesa ya Hustler Fund ilikuwa naona juzi. Watu wa Kirinyaga wamechukua milioni